Juma la maombi la vijana, ikiwa ni somo la 7, nalo linasema jamii iliyobadilishwa. Lengo ni kuifikia jamii sio ya kidini, na fungu kuu ni ile Warumi 12 mstari wa 1 na wa 2, nalo linasema basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Utangulizi. Unatafuta nini maishani? Maisha yenye mafanikio yanaonekanaje? Katika utamaduni wa kidunia unaoendeshwa na ubepari, lengo kuu ni furaha. Tunamaanishwa kuwa maisha yenye maana yanapatikana kwa ununuzi wa bidhaa mpya. Ungefurahi zaidi ikiwa ungekuwa na toleo jipya la bidhaa fulani. Ubepari ni mbio zisizoisha na kutafuta zaidi na zaidi. Nitakuwa na furaha pale nitakapopata. Katika somo hili tutachunguza changamoto za utamaduni wa maisha ya kidunia unaotawaliwa na matumizi ya kupindukia. Zaidi ya yote, tutaona jinsi jamii ya Kikristo inavyoenda kinyume na mtazamo huu wa kidunia, na jinsi inavyotoa suluhisho kwa maisha yaliyogawanyika na yasiyo na kina ambayo ubepari unajaribu kutuuza utamaduni tunaoishi ndani yake. Paulo anaandika katika kitabu cha Warumi kwamba tusifuatishe mfano wa dunia hii. Katika utamaduni wa kisekula, mtindo huu wa maisha unaundwa na tamaa ya kumiliki mali nyingi. Ikiwa una internet, simu janja au television, basi kila siku unakutana na zaidi ya matangazo 3,000 yanayokuambia kuwa unahitaji zaidi ya kile ulichonacho na unahitaji kitu tofauti. Utamaduni wa matumizi ya kupindukia unatufundisha tunachopaswa kutamani, kupenda na kutumainia. Ubepari si tu kuhusu kuwa na vitu vingi, bali ni kuhusu mahali tunapoweka matumaini na matamanio yetu. Matumizi kupindukia hutujengea haiba na utambulisho wetu. Ubepari unaharibu jamii. Katika maeneo ambapo matumizi ya kupindukia yameenea, upweke na kuvunjika kwa mahusiano vimeongezeka pia. Mahusiano na Mungu, familia, majirani na marafiki yanahitaji muda, lakini katika utamaduni wa ubepari, muda ni sawa na pesa. Hivyo mahusiano yanatolewa dhabihu kwa ajili ya dhana ya furaha ya muda mfupi. Utamaduni huu wa kidunia unahimiza ibada ya mtu binafsi, ukitilia mkazo kukidhi mahitaji binafsi na kudhoofisha dhana ya kujali wengine. Kama inavyofundishwa katika Biblia, tunaweza hata kuanza kumchukulia Mungu na kanisa kama bidhaa za kibiashara. Kanisa linakuwa kama huduma tunayoiangalia badala ya jamii tunayoshiriki. Kipimo kikuu kinakuwa nimekipenda au la. Biblia inakuwa kitabu cha mapendekezo badala ya kuwa hadithi kubwa ya upendo wa Mungu kwa wanadamu. Mungu anachukuliwa kama mashine ya kutimiza matakwa yetu. Katika utamaduni huu, ubepari unabadilisha ibada na kuipeleka kuwa bidhaa, watu mashuhuri na nafsi zetu. Ukristo unageuza kuwa chaguo lingine tu la mtindo wa maisha badala ya kuwa njia ya maisha inayobadilisha kila kitu. Katika Warumi 12, Paulo hakuzungumzia moja kwa moja ubepari wa kuipenda dunia, lakini alieleza jinsi thamani kuu za milki ya Kirumi zilivyoweza kutubadilisha. Ubepari wa kisasa ni mfano mwingine wa mfumo wa ubinafsi ambao umekuwa tatizo tangu zamani. Kama Wakristo tumeitwa kuishi kwa matumaini na matamanio tofauti, tukikumbuka kuwa tumeumbwa kwa kusudi kubwa zaidi. Tumeitwa kuwa dhabihu hai, tukizingatia kuabudu, kutumikia, kushiriki, kuungana na kukua kama wanafunzi wa Yesu badala ya kujiangalia sisi wenyewe tu. Yesu alizungumza mara kwa mara kuhusu changamoto ya ubepari. Ingawa hakukuwa na matangazo ya biashara, bidhaa maarufu au majarida ya mtindo, alifundisha katika Luka 12 jinsi mali zinavyoweza kushikilia mioyo yetu na kuwa mabwana wetu. Alizungumzia jinsi tunavyoweza kupeana mioyo yetu kwa thamani zisizo sahihi, kujitambulisha kwa hazina zetu na hatimaye kuzitumikia fedha badala ya Mungu. Kubadilishwa badala ya kufuata mfumo wa dunia. Paulo anatukumbusha katika Warumi 12 kwamba badala ya kufuata mtindo wa dunia, tunapaswa kubadilishwa kwa kufanywa upya nia zetu. Je, kubadilishwa kunaonekanaje ikilinganishwa na kufuata mtindo wa dunia? Kubadilishwa kunahusiana na kuwa jamii tofauti kabisa. Mikakati mingi ya kukabiliana na ubepari inahusisha elimu, kupunguza matumizi, kutunza mazingira na kuwahudumia wengine. Ingawa mikakati hii ni mizuri, kushughulikia ubepari kunahitaji hatua zaidi ya elimu na uchaguzi wa bidhaa. Jibu kubwa zaidi ni kuwa dhabihu hai.
Neno la Kiyunani lililotafsiriwa kubadilishwa katika Warumi 12 mstari wa 2 linamaanisha kubadilika, kugeuzwa au kufanyizwa upya. Ni kama kutazama kiwavi kikigeuza kuwa kipepeo. Kipepeo huwa mzuri, haonekani tena kama kiwavi alivyokuwa awali. Mabadiliko hayo ni ya kina na ya kushangaza. Kubadilishwa kunahitaji utiifu kamili kwa Mungu. Hili linahusisha kuishi kwa mafundisho yake katika jamii zinazopinga utamaduni wa ufuasi wa matumizi, consumerism. Jamii ambazo zinatoa tumaini bora, tamaa njema, uhuru wa kweli na utambulisho halisi. Sabato na jamii iliyobadilishwa. Je, kuna ujumbe wa tumaini na mabadiliko tunaoweza kupeleka kwa jamii hizi? Tayari tunatumaini suluhisho dhidi ya utamaduni wa matumizi kupita kiasi. Watu wanaoishi katika tamaduni zinazoshinikiza harakati zisizoisha wanaweza kufaidika kwa kupunguza mwendo, pengine kutumia siku moja kila wiki kwa ajili ya kuungana na Mungu na wenzao, au hata siku moja ya kupumzika na kuepuka ununuzi wa kazi za kawaida. Kumfurahia Mungu aliye karibu zaidi na upinzani dhidi ya matumizi kupita kiasi vinaweza kudhihirishwa katika Sabato. Sabato ni alama inayopinga utamaduni wa matumizi. Sabato ni ukumbusho kwamba muda ni sawa na pesa. Badala yake tunajiweka upya ili kuzingatia madhumuni makubwa zaidi ya kukua, kutumikia, kuungana, kushiriki na kuabudu. Katika siku ya Sabato tunapumzika kutoka kwa mambo ya kibiashara na ununuzi, na badala yake tunasherehekea ushirikiano na jamii. Fikiria furaha ya utulivu ambayo Sabato inaleta kwa mtu anayeshughulikia kila wakati. Sabato inapinga utamaduni wa kukata kila kitu kwa haraka na utamaduni wa uzalishaji usioisha. Sabato inahusu jamii ya mahusiano. Katika Sabato tunajitenga na ulimwengu ili kuungana na kitu cha kina zaidi. Mahusiano ya kizazi kwa kizazi, kifo na jamii. Jambo lingine linalopunguza utamaduni wa matumizi ni kukuza mahusiano kati ya vizazi. Watoto wanapoona na kushirikiana na wazee, wanapunguza msukumo wa kufuata mtazamo wa maisha unaotawaliwa na matumizi. Kifo pia kinapinga matumizi kupita kiasi. Kifo ni ukumbusho wa kile ambacho mtu amewekeza maisha yake. Kifo kinaweka maisha katika muktadha wake wa kweli wa kuondoa mvuto wa juu wa matumizi kupita kiasi. Kama Adventista wa Sabato, ufufuo ni juu ya jamii ya milele. Hatutaenda mbinguni mmoja mmoja, bali katika ufufuo kama sehemu ya jamii kubwa. Basi wapi tunaweza kupata jamii inayosherehekea Sabato ambapo vijana na wazee wanaweza kuwa pamoja? Vipi kama kuna kundi la watu walio na uwezo wa kuunda jamii inayopinga utamaduni wa matumizi kupita kiasi, jamii inayowasaidia watu kukua zaidi ya mtazamo wa matumizi kupita kiasi? Danieli akiwa Babeli. Kisa cha Biblia kuhusu Danieli kinaonyesha jinsi tunavyoweza kuishi na kustawi Babeli. Ufalme unaowakilisha ibada ya uongo. Danieli alidhamiria moyoni mwake kwamba yeye na sehemu ya ufalme mkuu zaidi. Aliomba na kutafuta msaada kutoka kwa marafiki wenye maadili yanayofanana. Aliweka maisha yake mikononi mwa Mungu kwa sala kila mara, angalau mara 3 kwa siku. Alikumbuka kwamba kila kitu, ikiwa ni pamoja na akili yake na uwezo wa kutafsiri ndoto, vilitoka kwa Mungu na kwamba ni Mungu pekee anayestahili kupewa utukufu. Tunapoanza kwa kutambua kuwa tupo kwa sababu ya utukufu wa Mungu, tunayatazama maisha na ulimwengu kwa mtazamo tofauti. Jamii iliyobadilishwa ndio jawabu. Jamii ya kiroho ni kinyume cha matumizi kupita kiasi, kwa sababu matumizi yanajikita katika ubinafsi. Ingawa makundi tofauti yanajaribu kuunda jamii, mahusiano ya kweli ya upendo hayawezi kuwa bidhaa ya kibiashara. Katika Warumi 12 Paulo anaeleza maisha kama yanavyopaswa kuwa. 1. Kuabudu katika mstari wa 1 hadi wa 3. 2. Kutumika mstari wa 3 hadi wa 8. Kuungana mstari wa 9 na wa 10. Kukua mstari wa 11 na 12, na kushirikiana katika ule mstari wa 14 hadi wa 21. Kuabudu, kutumikia, kuungana, kukua na kushiriki ni sababu kuu za kuwepo kwa kanisa duniani. Vipengele hivi vyote vinasaidia kuunda jamii inayopingana na utamaduni wa matumizi. Jamii yenye uhusiano wa kweli ndiyo jibu. Vidokezo vya kuishi nje ya utamaduni wa matumizi. Tafakari kuhusu kile matangazo yanakuambia na kwa nini unachagua bidhaa fulani. Elekeza umakini wako kwa watu. Punguza kasi kwa makusudi ili kutumia muda na familia, jamii ya kanisa na majirani. Ongeza uwezo wako wa kutumika nyumbani, kanisani na katika jamii. Kuwa mkarimu kwa muda wako, vipaji vyako na rasilimali zako. Ukilitimba huvunjwa na ukarimu.
Lipa zaka yako ya 10%. Hii ni njia nzuri ya kujilinda dhidi ya uroho wa matumizi na kukumbuka kwamba mali zako ni kwa utukufu wa Mungu. Furahia Sabato. Sabato ni alama inayopinga utamaduni wa matumizi. Sabato inanifundisha kwamba muda si sawa na pesa na kwamba ninaishi kwa kusudi kubwa la kukua, kutumika, kuungana, kushirikiana na kuabudu. Tumia muda na wazee wanaojua hadithi za zamani, lakini mara nyingi hupuuzwa. Tumia muda mwingi katika viumbe na mazingira ya asili. Watu wanaotumia muda katika viumbe na mazingira ya asili huwa na mtazamo mdogo wa matumizi kupita kiasi na wanathamini uumbaji zaidi. Chukua muda wa kutafakari juu ya kile kilicho na tija zaidi. Tengeneza mpango wa kubadilishwa kwa kufanywa upya akili yako badala ya kufanana na ulimwengu. Warumi 12:6. Tengeneza tabia ya kiroho inayokuunganisha na Mungu. Hitimisho. Matumizi yamekita mizizi sana katika utamaduni wetu kiasi kwamba yamekuwa kama hewa tunayovuta. Safari kutoka kwenye kundi la matumizi kupita kiasi hadi kundi linalowafanya watu kuwa wanafunzi wa Kristo si rahisi, lakini ni muhimu sana. Kama Wakristo tumeitwa kuishi katika malengo tofauti. Badala ya kufanana, tunapaswa kubadilishwa. Tutaendelea kutumia lakini kwa mtazamo mpya. Tumaini letu, matamanio na utambulisho wetu vitakuwa kwa Yesu. Na kwa kushangaza, tutapata maisha kwa tunapojitoa kwa Mungu, tukibadilisha malengo yetu ili kumtumikia yeye. Tutathamini watu na kutumia muda kukua, kutumika, kushirikiana na kuabudu kwa njia zinazopinga biashara ya bidhaa za kiroho. Tutaishi kwa utukufu wa Mungu katika ulimwengu unaozingatia ubinafsi. Hebu tukumbuke kuwa mabadiliko yanayotokana na kumfuata Kristo na kuupinga ulimwengu. Je, unakimbilia nini? Kufanana au kubadilishwa? Mungu